Na halmashauri ya nafaka na mazao imeanzisha rasmi mchakato wa kuanza kuwafidia wakulima ambao walipokea mbolea ghushi. Bodi hiyo kupitia waraka katika vyombo vya habari imewataka wakulima kufikisha malalamishi yao katika maghala walikonunua mbolea ili wapate fidia. Haya najiri baada ya shinikizo kutoka kwa wadau wa sekta mbalimbali kukithiri. Elvis Koskei na maelezo zaidi. Hatua hii inafuatia agizo kutoka kwa Wizara ya Kilimo ya kuitaka bodi hiyo kuwafidia wakulima mara moja baada ya majuma ya shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwenye waraka katika vyombo vya habari, wakulima walionunua mbolea aina ya Kale Green watafidiwa baada ya kupokea mbolea ghushi. Waraka huu ulitiwa saini na Titus Mayo, afisa mkuu wa mawasiliano kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NCPB Joseph Kimote. Wakulima ambao tayari wametumia mbolea hiyo watafidiwa na idadi sawia ya mbolea ya kukuza mahindi, yani top dressing. Katika siku za hivi karibuni pamekuwa na shinikizo kutoka kwa wadau mbalimbali, akiwemo mwenyekiti wa baraza la kitaifa la kanisa NCCK Daktari Timothy Ndambuki ya kuitaka NCPB kuwajibika. Watu waajibike morally kama hii maneno ya fertilizer. Ni kwa nini mtu afanye hivyo? Ni kwa nini mtu aende atengeneze fertilizer apate pesa na wakulima waumie na mapato ya mafuno ya kitaifa yafungue na njaa ikiingia? Je, hao watu hawezi kufikiria njia hiyo? Idea ya mheshimiwa rais ya ku subsidize fertilizer was a genius idea. Unga ulikuwa shilingi 220, saizi uko shilingi 75. Lakini mwaka wa kwanza tumefanya vizuri, mwaka wa pili shetani ameingia katikati kupitia watu kadhaa, na sisi tunaomba tu waondoke ili hii mvua iweze kufaidi mwananchi wa chini. Wakizungumza mjini Eldoret kwenye tamasha ya makanisa, Wizara ya Kilimo imetakiwa kuwa makini kwenye mchakato mzima. Morally ni shida kubwa sana ambayo inahitaji watu pia kuelekezwa na watu kuhimizwa kuwa wasalendo. So sisi tunasema na tunamuomba mheshimiwa rais na agency, na nashangaa kwa nini agencies kama za DCI, EACC mpaka saizi hazijaongea chochote. Sisi hatutaki agencies ambazo zinashika watu ambao wameiba kuku. Tunataka agency ambayo itamalizana na janga la ufisadi once and for all. Hatua NCPB uende kawa afueni kwa wakulima, huku wakulima wakitakiwa kuja na stakabadhi ya kuthibitisha hayo. Elvis Kosgei, KT News, katika kaunti ya Singisho. Zaidi ya watu 5 wameripotiwa kufariki baada ya